wasaa mwingine tena mamlaka ya hali ya Tanzania inakuletea utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio yapo mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika ukanda wa pwani ya kaskazini. Na mifumo ya upepo inatuonesha hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi mawimbi makubwa kiasi. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo yote ya hapa nchini yanatarajiwa kuwa makavu. Na hali ya baridi inaonekana kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe, ikifuatwa na nyuzi joto 11 katika mkoa wa Rukwa pamoja na mkoa wa Mbeya. Kwa maeneo ukanda wa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi, maeneo ya katikati mwa nchi, maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na kusini mwa nchi, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 14 mpaka nyuzi joto 20. Na kwa ukanda wa pwani yote, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 18 mpaka nyuzi joto 23. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa baadhi ya miji hapa nchini kwa siku nne zijazo. Dar es Salaam tunatarajia mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua. Dodoma tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 15. Mwanza tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 16. Kilimanjaro tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 19. Mbeya tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 13. Morogoro tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 18. Arusha tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 15. Naam, ni kutoka mamlaka ya hali ya Tanzania, hatuna la ziada. Nikuombe tena kesho mida na nyakati kama hii, na ulikuwa na mimi Mariam Fares.